Kuwasaidia watu wengine ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kinakuletea baraka na watu wakupende zaidi na Mungu akufungulie njia ya mafanikio zaidi. Sasa hapa nakuja niwapongeze vijana ambao wamecreate ma social platform hizi, wameenda Instagram huko wakacreate grupu zao ambazo ni za aina ya donation. Hizi grupu unaweza ukaenda pale ukachangia kiwango cha pesa ambacho uko nacho, kama $5, $10, $20 mpaka kupandisha. Kwa hiyo wale ambao wana moyo nafikiri wanachangia, na hizo pesa sio pesa binafsi. Yani hawa vijana hawachangi hizo pesa, hawa hawachukui hizo pesa kufanya matumizi yao wenyewe, bali wanachanga hizo pesa kuzikusanya kwa pamoja na kuzipeleka sehemu husika. Asaasa wanaenda Kongo kuwasaidia wale watu ambao wanaathirika zaidi, watu ambao wanaishi maisha magumu kutuzidi, ambao hawana chakula, wakiamka wajui watakula nini. Kwa hiyo hizo pesa zinafanya mambo mengi. Kuna magrupu ambayo wana create hata huko Afrika kwenda Kongo, wanakuwa kama ni shirika la misaada, wanasaidia, wananunua nguo, wanaassist watu katika vitu mbalimbali, kuwapa chakula watu ambao kidogo hawana sehemu ya kula. Kwa hiyo mimi nimekuja niwapongeze vijana, wanafanya vizuri, na yeyote ambaye atakayekuwa au atakayeguswa na hivi vitu ambavyo wanavyovifanya hivi hawa vijana, nafikiri ni sisi wakongomani tusaidie wenzetu. Ukitoa $5 haziwezi zikafanya wewe ukose hela hapa Marekani. Ukitoa $10 ni sawa sawa na bure, lakini tukitoa mimi 10, wewe 10, mwingine 10, tutaenda kupata hela nyingi, kwa sababu wakongomani tushakuwa wengi hapa Marekani, na kutoa misaada kwa wenzetu ambao maisha yao ni magumu ni kitu ambacho kitakuwa kizuri. Na huo ndio uzalendo, na huo ndio Afrika, na huo utakuwa ukongomani. Kama wewe ni mkongomani mzalendo, sio tu kupeperusha mabendera wakati wa election au wakati wa siku ya uhuru, inabidi na wewe utoe mchango kwenye community, kwa kuwa wewe umepata nafasi ya kuishi sehemu ambayo kidogo unapata kipato. Kwa hiyo kutoa msaada ni kitu kizuri sana. Ebana, ulikuwa na mimi hapa Useni Kubwa. Usisahau kusubscribe channel hii. Hii ni Amkeni wa Kongomani, na wa Kongomani pamoja na Afrika. Asante sana.